Wakaradari sawa. Kwa hivyo asanteni sana watu wa Githunguri. Tunawapenda sana. Nieje tagu waburu waka menu. Mara karama kajita mandevu. Na ogamera no wega gutire ritwa litakuragi yake nyumete kuria theka kuria kundu gwitagwo kamenu na asanteni sana uri wa buru waka menu makofi ni atofundithia kuruga shavashi makofi kwa kilo na niko tumetwa na gaithi ni mundu gwitwa wakiri thiongo speaker wito wa county assembly nimbashia mukira asanti sana madhe kama ile nigetha gwite ni ngwenda tu walk out ututaririha ni tondironire Dironira wago uma na madhai delegation daigwa wago etoro wa presidency utuire kana ne huo tuthiete kana ne atia kamuti na muona hindi araga ruruka gogu hali ya show ini madhio tuire horo cio tumenye kana tumwe tukimenye kana ya kathu ko tuthiete mwanani awosho ni moko na ukaribisha madhai witu tuende tu wega tumkaribisha madhai kwa shangwe na vigelele asante sana kaibu sana mwosho Ni aje Muko vipi? Watu wa Githunguri ha. Warembo ha. Wa baba he. Muko chonjo? Mulekwa. Akatia kumuleka amuri ya kutoka wa sida na hiyo mu. Anga hiyo mu hiyo kenya tende. Na sida kwa kwa magoro foot by foot. Ndio. Kaje kile taka muguza na sikokoa. Kana ndio kwa kuraga na nyumba na kama foot. Leo niye umothe gavana umothe datida gwetarira ndirare ndanyo turu hari hakamau na tondu atumia na matide magwetereire mayanga indugatuguithie kati goi githe tutiatida go kwatumia ginya twahinga thoko leo gavana tondu nitukwendete na ni uguo na gutuika rimwe ni ungoithagia Uga tuma haisi ya geto guru kidogo. Nori uru wakuo beto ye mudu waga smairo. Ugo dhaa mudu waga smairo. Uka rigani wa uma murakaru. Ehu nono ya ago waga smairo. Ehu kinyore ya gohete ya katika wekate ya. Ehu na dono de muhono kule. Mudu wake kuko waga smairo le. Nane usoto wakere wa kuhono kare kore doge. Nado wake digio ugo mudu wakoa. Jesi go kweroigo muthe ni boga boga nyama nyama ate tondu mamina dadi me area kana tiguo neguo jeshi teka go jeshi neguo jeshi aigo neguo teka guku ate kana neguo moya ate kana nataka kwanza kabla sijatabua Governor wetu wa Matangi ambaye mimi natambua kama governor wa Kiambu County. Na kerekaniro kiugaga dokanyanyarare kedo ogeda kogea. Dokananyarare mudo egeteime ogeda goikarira. Bas. Wewe ndio governor for now. Digeria getegwo waikarire. Wada guka githombo ni mayanga yukaguthagira gathimo gakufangira. Ndio ikigo tokirio kuria magomano na rwimbo no riu he andu mai mara makororo cini na kwendaga njurirwo na ithe ndona ni na mai na kwendaga njurirwo na ni ndamera titani ndindikaguo riu nie ndina gikeno tondu wera urutaguo ti mundu umwe ni andu aingi if you want to succeed go with many people if you want to fail go alone Nie jeteketie nigetha githungurie kure. Nie na governor. Kana nituwendaine. Kana tutiendaine. No mwaka turute wira kindu ke. Tareke ndimurie kiuria. Governor wewe unajua vizuri sana. Na wale watu wako hapa kutoka Ministry of Public Works, wale wako hapa kutoka Ministry of Trade, mnajua vile nimepambana pesa ya hii soko ya Githunguri iwekwe katika budget na ihakikishwe imefanyiwa tenda na tenda imeawadiwa na kazi inafanywa na pesa ni niejaretie na daigo guo dena oma wale adiroiga no ni ndanegerwo bia ni wewe wako atikoka kurugamira thoko yako hiyo ni kazi ya governor wera wako atikoka kurora wa wera rarutu atia guku ni eti ni ndiroka kumenya andu marathamio kuma haha matwaro haha because Markets are devolved.
Are we together? Thoko function ya thoko ne devolved. No need to go to national government. Kure wa mataji atage thie tondu we ni wa county. I go and fight for my budget for Githunguri. I come here, I launch, I give Wamatangi, ajenge soko, amalize soko, apange watu, aoshe soko, na alipishe soko. Niko sawa, siko sawa. Sasa hii maneno ingine ya kupigana ati yo, ati mjumbe hataki governor ajenge soko. Wewe mjumbe unataka kujenga soko, ukae kwa hiyo soko. Wewe jio utakuwa nalipisha soko. Wewe jio utakuwa naosha soko. We must be clear. I am the chairperson of the committee that oversights the implementation of the constitution in the National Assembly. Na mimi naelewa katiba vizuri. Kuna devolution. Na devolution inasema kuna mikakati ya county na kuna mikakati ya national government. Leo niende ukakuruta wira wako wa kumagaria pesa. Ndige ni ndako handle over bia governor, ni ndako handle over contractor wira. Leo niende yeherie. Dere ukaka kuria masungwa, ngoka kuria mikohoro, na atumia methoko, na athuri makiendia kiria medagia. Hallelujah! Niko sawa, siko sawa? Nyinyi ndio mlichagua huyu madhe? Mukasema ako sawa? Kabisa. Na leo yadulari ya maudu kuria national government, nejo ene maudu magerira, genya kuria buge, Taira drati giro toria MPs atano buge tokia reiria kahua. Tora debate the biro ya kahua for more than 3 hours. Toria jubi atano. Jugaga my people of Githunguri. These are the great people of Githunguri. Nane tonagete goi karadoro ine. Toti gotu ferarege tu edoko. Atumia ya edoko ni muanoga. Ni mokuwa na goza miyore mudiko dokuwega. Sasa maneno ya kuhamisha watu governor ni yako. Maneno ya kupanga ni yako. Mimi nimefanya yangu na nimewapatia nafasi mfanye kazi. Mimi niko mbali gidelia na wila wako wa CDF. Haunehaga? Governor, hii county, hii sub-county ya Githunguri, watoto wa shule wanakula kila siku, chakula wanaita tap to eat. Na watoto wa Githunguri wote, almost 22,000 of them, wanakula kila siku chakula moto moto na madhe. Na chakula moto moto iko tamu haiko tamu? Tamu kabisa. Na utodo gavana neheanete irio. Ona gutuika ti ni ndihaga irio icio irihagwo ni aciari kibao. Ni na nguthaithe tondu maritaga kibao ri. Na rikoro mano ikirega 10 ii. Umatigerie ga 10. Kana tiguo. Ii gavana wito matone tukwendete. Tarore we na smile jegama. Si mairoteno Vakato Nagai ne mwega Mudu wako aduka ago idie go indire yogu osoke umagare Todo tore haga kefaore Gava nage togere haga komi gite tuwega Ogere haga komi gava na mare haga komi Negeza leore mudu reti gagera kuo gere haka nane odo wa kefaore Tomo hewera Tomo hewera Mweki atene odo wate Haunega, ona mugigatua wa matagina kaukagigetua madhere. Hiko shida. Bas, iyo tumekubalia na governor. Hau hakuwa gerea ni murake na muno kwaja mweno yu. Hena mafataro. Mayane mafataro. Masi yone maakuti mako. MCAs wetu ambao wako hapo. Wakiongozwa na MCA wa hapa area hii muheja. Mushikirie governor afanye kazi 5 years. Because there are people who don't like us. And if we allow them to scatter us, maendeleo haitaendelea katika Kiambu. Please, shikilieni huyu mzee. Unajua huyu mzee vita zake zilianza wakati alikataa na shamba za Kiambu. Alikuwa anashinywa apatiane mashamba yetu ambayo ilikuwa imepiganiwa na wazazi wetu. Ancestral land. Megoda ya aguna agu neo wa matagereta gyo tariu ha Githunguri ha hadithi hena mugoda wa eka 50 na mugoda ucio wa heanetwo ni mukoro ni
hede ya mau mau tondu muito wa arari ure ware kuri arari andu mokire kungero ha githunguri gugituika mugundo cio ni ancestral not for githunguri not for Kiambu but for the whole of the mountain hiyo shamba kuna watu wanaicholea wajenge nyumba za affordable housing sisi tunasema hivi kama mnataka kuleta maendeleo wale wako hapa kutoka national government kujeni mukae chini na mimi mukae na governor mukae na DC tuwataftie shamba zingine ambazo mnaweza jenga hizo nyumba hiyo ya maumau hiyo ya maumau tumekataa watu wangu watu wangu mugundo wa maumau ureko ikale wa maumau okoro ni murenda migunda githega twina migunda komotha ituihuritie migunda nituko muhe migunda ya gwaka nyumba icio cia Ruto cia affordable nisietaga cia Ruto iki kira muthekia Nitoigwithaniria andu akwa. Ndesawa kadi esawa. Governor wona wori horo wa affordable housing githunguri uge turoigire twina migunda twikare thi tucire tuneana kiria turaneana mugunda utagaturia cioria miaka eguka. Kama ninaongea ukweli nipigie kama kofi jameni. Mimi nimekuwa nikipinga serikali ya Ruto. Na nimekuwa nikipinga kwa sababu niliona tunanyanyaswa. Na mimi huwa naongea ukweli. Ukweli usema usisemwe. Ukweli usema usisemwe. Nitoboe. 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 Tunajua ni kwa nini walikuwa wanataka kutoa Rigathi Gachagua. Ni kwa nini walikuwa wanafanya kazi usiku na mchana kutoa Rigathi Gachagua? Ni kwa sababu Rigathi Gachagua ameamua kuongea ukweli on behalf of the oppressed communities of Kenya. Niseme nisiseme? Tunajua ni kwa nini walikuwa wanalala usiku wakipanga kutoa Rigathi Gachagua. Kwa sababu Rigathi Gachagua amesema wacheni kubomolea watu manyumba. Rigathi Gachagua amesema watoto wote wa university wale wanataka masomo ya university wapatiwe pesa ya help kama wanatoshana. Akasema wale watoto wetu walienda barabara wakati wa Gen Z demonstration wale ambao walipatikana kama wako na makosa kwa nini wanauawa? Akasema wacheni kuua watoto wetu. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Akasema kama unataka kufuta watu katika serikali ya Kenya kwanza musitoe watu wa mlima peke yake, kama mnatoa watu mtoe watu kwa jumla. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Rigathi Gachagua akasema kama mnataka kumpatanisha watu, kama mnataka watu wawe kitu kimoja, lazima maendeleo iende sabamba kila kona ya Kenya. Na akasema miradi yetu ambayo ilikuwa imeanzishwa na Uhuru Kenyatta, akasema hiyo miradi yote iwekwe pesa imalizike. Niseme nisiseme? Nilisema kama kuna mtu anataka mimi nibadilike, hata kama mnaniambia hii na hii, kabla hamjamaliza hospitali yetu ya Githunguri hakuna pahali tutapelekana. Niseme nisiseme? Kama hamjamaliza barabara yetu ya Githunguri town hakuna pahali tutasikizana. Niseme nisiseme? Pesa ya wakulima wa kahawa mulitoa zikiwa bilioni 6 mukachukua bilioni 2.1 mukaficha kununua treasury bills, mukakataa kupatia wakulima wa kahawa pesa yao, mukaenda kununua treasury bills na profit ya treasury bills. Nyinyi ndio mnajua pahali mnapeleka. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Rais wakati alikuja hapa Githunguri alisimama hapa kwa stadium akasema hapa Githunguri ataleta milk coolers 25.
akaongezea tano akasema milk coolers zitakuwa daradhini. Zimekuja hazijakuja? Mumeziona? Mumeziona? Kama hujaleta hizo milk coolers ulisema hapa stadium. Wamuchomba lazima aongee, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Wamama wetu ambao wanajifungua walikuwa na kadi tulikuwa tunaita Linda Mama. Ukatoa Linda Mama. Ukatoa Linda Mama. Ukatuletea hii ingine inaitwa shi, sha, sta, du, da, de, du, de, da, du, de, da, du, de, da, ko. Niseme nisiseme? Wamama wetu wanazalia kwa barabara. Wamama wetu wanazalia nje ya hospitali. Hakuna pesa ya Linda Mama. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Barabara zote za maumau zile zilikuwa zimeanzishwa na serikali ya Uhuru Kenyatta. Tukaweka pesa kwa bunge 250 million. After 4 months hiyo pesa ikatolewa, ikaachwa 70 million. Kwani ni pesa tu ya huku central inatolewa? Watu tumebebwa ufala. Ay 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 ay, hapana. Hap. Eh? Wacheni niwaambie. Hiyo ni mkaadilika na nyinyi. Mkaadilika na mtumia waragia ma. Na utatia gira todo jaragia ma. Ona mogeto mera forithi sio, thata isi mera heta guko. Na ngwaria. Na nguga. Atoni anogu. Na manoga tio ne shi, na sha, na da, na du, na di, na sha, na du. Watu wa Githunguri, eh? Ni moga thura rike? Ni moga hehinda? Tomora gererie? Sahi watoto wa university kutoka Mlima Kenya wanawekwa kwa ile system ya help. Kwa sababu system ya help inatumia kitu inaitwa population means. Wanachagua watoto kulingana na pahali umetoka, kama kwenye kuna title ama hakuna title. Kama mnaishi nyumba ya kukomboa ama ni nyumba yenu ya jumbani. Watoto wa hapa Mlima Kenya, niseme nisiseme? Watoto wa hapa Mlima Kenya wanawekwa band 5, band 4 na band 3. Watoto wa eneo zingine wanawekwa bad 1 na bad 2. Tumechoka kubaguliwa. Lazima watoto wetu wapatiwe haki yao. Niseme nisiseme? Pole maanga ingwari asiyothe. Rigade, Rigade wagashagwa akaanza kuweka jam watu wa Mlima wasifutwe kazi. Wakati walitoa Rigathi wagashagwa, hata siku mbili haikuisha. Wakaanza kutoa watu wetu ambao wako katika serikali positions ambazo ziko juu juu. Ninapoongea hapa sasa hivi, University of Nairobi wakatoa Professor Kiama kutoka kiti ya uongozi wa University of Nairobi. Niseme nisiseme? Wakati tuliongea maneno ya sha kule bunge, CEO wa sha bwana Washira akatolewa nje. Jana registrar ya University of Nairobi, registrar alikuwa acting registrar Dr. Jogona wa University of Nairobi, jana akatolewa. Todo marenda wako mtarigathe nigetha makirie mundu wothe ungiaria maundu ma kirima. No ngwaria, ngothie na mbere na kumaria. Nitatetea Mlima, nitatetea watu wangu, kwa sababu I am the woman for the season. The Lord has seasons. There was season for Wangari Madai. There was season for Chare Tengilo. There was season for Joki Dongo. Sasa it is the season for akina Wamuchomba. Na tupatiwa nafasi tuongee, kwa sababu Mungu anajua ni kwa nini alituchagua. Besawa kadri sawa.
the sack address ha. Wewe governor wetu wewe. Nilikuambia ukitaka kufanya kazi Githunguri. You are welcome to do any job you want for these people. Na usiogope lakini wake horagira gathimu tuwe kunjira wi around. Wakirio nguicia Githunguri. Ninge jeshi niendaga kamenya wi around ikefanga muthenya ucio matikanywe suru. Tondu wi around katigwo guthiaga. Atumia akwa. Nitwarekanire ngai no agatoigwa muthenya umwe tuthange ndoro-ini. Nitwaigwete tutigaikarira ite iria cietagwo ndoo cia waru na ireti cia nyanya. Nimurona ta ngai okite. Milioni magana mere ma 63 cia Githunguri. Igiaka thoko. Niturakirwo thoko ya kwa Michael. Niturakirwo handu ha kubangaga makorofia kuria waruhiu. Ndisawa kandirisawa. Tareke ndikirie hau. Dekeria hau juge atiriri ate de sawa dake mwira mothe ate dawa I ate dibitale de dawa gotire dawa ena ya Githunguri o gwadawa mume nacio Governor ni wakeigwe maraiga gutire dawa na riu to niwe mwene thibitari yake hede ngururaga guku anjira oima haria thibitari erwo ari he 2500 nya wakugia mwana akorwo ari hita 2500 na ni ari ha 1800 na anjira atiriri dawa iria ndikirwo ri Ero adi hado gorofa ina haha agure dawa Leo dara simairo yego simairagira Ni mwamuthukia mudi Kwa hivyo governor those administrative issues of hospital na sio hapa tu Githunguri hata kule Kigumo hakuna dawa Kuna mtu wangu ambaye alikuwa amekatwa akaenda hapo Githunguri Kigumo Aliambiwa gloves aende anunue hapo kwa shopping center. Ni mama. Kwa hivyo hiyo maneno governor uangalie kwa sababu hata ukitengea soko hapa na bado tunaugua tunaenda hospitali hakuna dawa ni kama hatufanyi vizuri. Ama ni aje? Mutikemoya kasimairo nigetha agikenyere guthi. Noahega kasimairo. Security wetu hapa naomba mkuje hapa because I would want to introduce you. Security OCS, madam. Koros, naomba ukuje tu hapa. Madam DC ako karibu. Tuko na DC mpya, madam DC, kama ako karibu ningeshukuru, lakini sijamuona. Aliniambia hakuitwa hii sherehe. Na ni mpya. Hawa ni watu wetu, Shivo. Okaa. Okaa. Karatore. Tupigie chifu wetu makofi tafadhali. Hawa watu governor wanafanya kazi mzuri sana. Isipokuwa kuna tushida hapa na pale. Lakini the reason why nimewaita hapa ni kwa sababu nataka mjue in front of kara nyingi. Naomba ng'ombe zetu na mbuzi zetu zimeibua ya kutosha. Neguado, na kuku, na gurue. Governor unatupatia kuku, tunalea. Kabla haijaenda soko, kwenye ndo matogeraga. Please, I know you are good job. You are doing a good job. Lakini, please tusaidieni hapo. Simpigia hawa watu wangu makofi. Na sasa, simu nimeona nimeshinda hapa leo. Omothe, nikoleto ado alea meka gati uwa aigiomothe. Nimugere etie. Ado ya matogiaga niramenya ni undu ate umuthe tuonata tugeretie mahoria iro magicoka asanteni sana thank you very much tuko na DC mpya ambaye hayuko hapa I think next event we will do a better job to make sure that everybody is here I want to thank you all kwa kusimama na governor kusimama na kazi ambayo tunafanya na national government hata kama ninateta na national government Kitu kimoja kizuri kikifanyika, tunasema ni kizuri. Hii ya soko ni mzuri. Lakini bado hatujatosheka.
lazima tumaliziwe hizo project zingine ambazo zimebaki. Ni haya tu kwa sasa. Nethe kiondego thikereria dere yo muhonoku kanitha kaidi na no de agagia thi na no gari ya sadi ngai atukinyaniria na riu tondu thoguo wanywe guko omothe gomutiga makoini ma dadi wanyu ate dadi guko kwa gudre dadi ukiaria ohero thajo ke haria wafisi ohedwa ya guko ate asa mokwa date aikare guko o jikare haha nie gociragia tiriri kamutangigithikiriria tondu muthe didaga na inywe guko ri na muthe dadia area ri na ukaginya na mbuto nene ri mureke nie nyambe joke wafisi ate asa murenda jikare mukihe guko nie ne guheo na mugutigira ne guheo